Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea biriani nzuri nzuri sana ya Malaysian ambayo inaitwa nasi biriani. Hapo natumia kuku ambao kiasi kilo moja, yani ni kiasi pound 2, nimetumia na tangawizi mbichi na kitunguu thom kijiko cha chai kwa kila moja, na kijiko cha chai cha unga wa gilgilani na kijiko cha chai cha unga wa uzile, na kijiko cha chai cha pilipili nyekundu, na nimeweka maziwa ya mtindi kikombe kimoja ambayo hayana ladha. Utafunika vizuri, utaweka kwa kiasi masaa matatu hivi. Baada masaa matatu, hapo niko tayari kupika rosti la kuku ambao nimetumia samli kijiko kimoja na mafuta kijiko kimoja, na vijiti vya mdalasini tumetumia, na hiliki na karafuu na pia pilipili manga. Utakaanga kwa moto mkali kiasi dakika moja hivi au mbili mpaka zianze kutoa harufu. Alafu meka vitunguu, nimetumia vitunguu viwili vya kiasi. Utakaanga moto wa kiasi, sasa hivi utapunguza mpaka vitunguu viwe rangi ya brown. Upande wa pili huku naanza kupika wali, na nimeanza vile vile na samli kijiko kimoja na mafuta kijiko kimoja, na viungo kama nilivyotumia vya mchuzi wa kuku ndio viungo vile vile nimeweka kwenye wali. Unaweza ukapika mchuzi kwanza alafu ukapika wali, au unaweza ukapika wali alafu ukapika mchuzi, lakini mimi nataka kupika wakati mmoja. Alafu nimeka vitunguu. Kwa kitunguu nimetumia nusu tu. Hapa kitunguu tutapika tu ile kiasi. Huku pande wa pili mchuzi wangu tayari, vitunguu nimeweka bizari ya uzile nusu kijiko, na bizari ya giligilani nusu kijiko, na hiliki robo kijiko ya unga, na pia kitunguu thom na tangawizi mbichi, na nyanya ya mkopo, ya kopo kama hivi, lakini unaweza kuweka nyanya mbichi, yani ukazikata. Na pia kama hutopenda, sio lazima, inategemea unataka rosti lako liwe zito aina vipi. Huku vitunguu vangu tayari, sikutaka viwe na rangi sana, na nimeweka kitunguu thom na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha chai kwa kila kiungo. Hapo utakaanga vizuri mpaka harufu ya ubichi itoke, kitunguu thom yani kiwe kishapikika na tangawizi. Utaweka mchele, na mchele wangu nimetumia vikombe viwili na nusu mchele wa basmati ambao nimeukosha na kuroweka kiasi dakika 30 hivi. Alafu sasa hivi niko tayari kupika. Kwa hivyo utakaanga hapo kidogo kiasi dakika mbili hivi, alafu nimeka tui la nazi. Tui la nazi kikombe kimoja, na maji vikombe viwili na robo tatu. Kwa vile nimetumia vikombe viwili na nusu, kwa kila kikombe cha mchele nimetumia kikombe kimoja na nusu cha maji. Nategemea sasa na wewe mchele wako utakuwa vipi. Huku sasa hivi tuko tayari, tomato zishaiva, teka kuku. Tanza kukoroga kama hivyo, kuchanganya yani. Tachanganya vizuri. Tacha ipike, na nilikosha ile, nilisuuza ile bakuli langu yale maji nimetia humu na chumvi hapo. Alafu tutaacha ianze kuchemka. Hili ni biriani la fusion ya leo, Kihindi na Kimalaysia. Na upande wa huku nilikuwa nishaanza kusahau kuweka mchai chai ambao nimeukata vipande vinne. Utaacha ianze kuchemka. Kisha kuanza kuchemka, tutapunguza moto, ufunike, wache wali ujipike kiasi dakika 20 kwa moto mdogo mdogo. Na huku mchuzi wetu ukisha kuanza kuchemka pia, ufunika, utapunguza moto, chacha ujipike kiasi dakika 20 au zaidi mpaka kuku aive. Hapo tutakaanga vi garnish, naita tumetumia korosho, na hasa wanakuwa natumia na zabibu, lakini zangu mimi sijui zimepotelea wapi, najua zitajitokeza nikiwa sizihitaji. Alafu tutakaanga na vitunguu vya kuweka juu. Na hapa naanza kutayarisha safarani yangu ambayo nimetumia haya maji yanaitwa blossom water.
kama huna sio lazima. Lafu sasa hivi tuko tayari kuyaeka, nilisahau kuyaroeka mapema, kwa hivyo zafarani yangu haikushika rangi vizuri. Sasa hivi taeka zafarani, na wali ulikuwa ushaiva, lakini taufunika tena kiasi dakika 10 uwe ukauke zaidi. Na upande wa pili huku mchuzi wetu tayari uliufunua, ukaacha ujipike zaidi. Na chakula chetu tayari kinanukia sana, ladha ya mchai chai kwenye wali na nazi, yani amazing, kitu sijawahi kuona maisha yangu. Napenda mchai chai lakini sio kwenye wali. Nimetaka kujaribu na sijuti kujaribu. Na kama mnavyoona wali wetu umependeza mzuri na unanukia. Taeka korosho, na kama utakuwa na zabibu usikose kuweka, na vitunguu. Alafu na tutaeka pembeni hapo kuku wetu, na tutamalizia na giligilani. Asanteni sana kwa kuwa nami. Nashukuru sana kwa supporti mlionipa mwaka mzima na miaka yote iliyopita. Na inshallah nawatakia kila la kheri kwenye mwaka mpya. Tutaonana tena. Karibuni tena. Asanteni.